Daima mtu yule unichukiza sana. Kijana, fahamu ya kwamba kamwe nahodha haogopi mawimbi. Msichana, nilidhani una hekima, kumbe huna hata chembe. Ni kwamba shughuli ya harusi ni ianze kwa sasa. Kwa hiyo nakaribishwa nyote. Nakaribishwa. Kamwe nahodha haogopi mawimbi. Harusi tunayo, hatuna. Tunayo. Jana, kasherekee ujana wako. Hebu nipishe bwana. Ujui wale ni jamaa zangu? Alika harusi leo, na ningependa kuchukua nafasi hii kuwaunganisha. Tuko na Mrima ambaye ni kijana wetu hapa kanisani, sote tunamfahamu, vigelegele. Tuko na mrembo wetu Mangwasha kutoka kanisa letu la kule Kwale, vigelegele. Leo tunashukuru Mungu ametubariki, tunasherekea harusi ya Bwana Mrima na Bi Mangwasha. Vigelegele! Ningependa Bwana Mrima achukue hatua ya kumtoa veili tuone kama ndiye ama siye, kabla hajapewa kiapo. Mrembo kweli kweli. Kwa hivyo ningependa kuwapatia kiapo, nikianza na Mrima. Utarudia maneno haya ninayokuambia. Sema, mimi Mrima. Mimi Mrima. Nakupenda wewe Mangwasha. Nakupenda wewe Mangwasha. Uwe mke wangu wa halali. Uwe mke wangu wa halali. Nitakupenda. Nitakupenda. Nitakutunza. Nitakutunza. Na kukulinda. Na kukulinda. Siku zote tutakazoishi sote wawili hadi kifo kitutenganishe. Siku zote tutakazoishi sote wawili hadi kifo kitutenganishe. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Alelelelele! Vigelegele viko wapi? Na wewe Mangwasha, ningependa umwangalie Mrima ukimwambia maneno haya. Mimi Mangwasha. Mimi Mangwasha. Nakupenda wewe Mrima. Nakupenda wewe Mrima. Uwe mume wangu wa ndoa. Uwe mume wangu wa ndoa. Nitakuheshimu. Nitakuheshimu. Nitakutii. Nitakutii. Na kukustahi. Na kustahi. Siku zote. Siku zote. Tutakazoishi pamoja. Tutakazoishi pamoja. Hadi kifo kitutenganishe. Hadi kifo kitutenganishe. Vigelegele! Kwa hivyo ningependa umshike kwa mkono wako wa kulia. Kuna ishara hapa ya kuonyesha kuwa mumeoana. Kwa hivyo ningependa Mangwasha aanze kumvisha pete Mrima. Inua mkono wako wa kulia. Vigelegele! Mrima ameenda. Nawe utachukua pete hii, utamvisha Mangwasha kama ishara ya kuwa umemwoa. Inua mkono wako. Vigelegele! Ningependa sasa kuwaombea.
wapige magoti niwaombee, nibariki ndoa hii. Mungu ni asante kwa wawili hawa ambao umewaunganisha. Tunawabariki, kawabariki na watoto, kawabariki na mali, kawabariki na kuwaondolea magonjwa, na tunashukuru katika jina la Yesu. Kila mtu aseme amen. Ningependa sasa msimame vigelegele. Haya, Mrima, kamshike mke wako, mkaweze kuketi pale. Tusome neno kwa ufupi. Ningependa kusoma kutoka kitabu cha Waefeso, mlango wa 5, mstari wa 25, unasema, enyi waume, wapendeni wake zenu, kama Kristo naye alivyopenda kanisa, akajitolea kwa ajili yake. Mrima, leo umepata mke, umepata kipusa, ni mrembo, hana kovu lolote, mtoto ametunzwa, mtoto ni mrembo, umtunze hivyo. Hata atakapofika miaka 100, awe yuakaa hivyo hivyo. Kazi kwa Mrima, makofi. Sasa tumemaliza shughuli ya hapa kanisani, na tungependa tukaweze kuelekea katika awamu nyingine ambayo tutaenda kuandaliwa mapochopocho, chakula, na hivyo ningependa kumpisha MC wetu akaweze kutuelekeza. Karibu, makofi. Asanti sana mchungaji, mtumishi wa Mungu kwa kazi njema. Harusi tunayo, hatuna? Tunayo. Kelele na shangwe. Wamependeza, wajapendeza? Baba mzazi. Karibu baba. Naam, mabibi na mabwana, karibuni tena. Tunashukuru kwa nyinyi nyote kuhudhuria hafla yetu ya leo, na bila nyinyi hafla yetu angepambika kama ilipopambika leo. Kama mnavyoona mtoto wetu amependeza, aje. Waswahili wanasema, ukiona kinaolea, sijasikia tena, ukiona kinaolea. Sasa leo kama mnavyomwona bibi yetu kapendeza, mtoto wetu tumemlea kwa shida na raha na furaha, kwa hivyo mtoto wetu anapendeza zaidi. Kwa hiyo ni Bwana Mrima amuangalie vizuri mtoto wetu, kama alivyompata hana kovu, hana doa, amlinde ili Mungu awajalie wapate kizazi cha furaha na wabarikiwe katika maisha yao. Anayefuata ni mama mzazi. Mleteni kwa madaha. Mama yo! Mama yo! Mabibi na mabwana, hamjambo? Hamjambo! Siku ya leo, mbona msichana wangu amepata
kijana. Sasa wote hata mimi sasa nimepata kijana mwingine tena. Nimepata watu leo ni wawili na mapacha. Makofi! Sio mnapoona na kuomba Mrima mwanangu. Mimi ni kama mamako. Unione mimi ni mamako, si mkwe wako, mimi ni mamako mzazi. Unilindie wewe msichana. Nimekupa kuanzia leo ni wako. Unilindie vizuri. Na wewe Mangwasha, mlinde Mrima vizuri. Umsikize. Jambo lingine la pili, heshima ndio ninaomba. Mheshimiane. Mangwasha mheshimu Mrima, Mrima mheshimu Mangwasha. Asante sana kwa haya. Katika hutuba zetu, lakini sio mdogo vile, ni mfanyikazi mwenza na rafiki wa maharusi. Karibu sana, tuseme machache. Makofi kwa baba. Tumefanya kazi kwa miaka mingi tu. Na kwa leo ni siku yenu ya furaha. Mkaishi na amani, upendo, hadi penye mtaongeza familia zingine. Jamani vigelegele. Haya, tunaendelea vizuri. Na ninaona tunafikia kipindi kingine ambacho kinafuata cha keki. Haya,
shindwe. Hebu nipishe bwana. Ujui wale ni jamaa zangu?